Tayari kukabiliana na maandamano yaliyoratibiwa kufanyika siku ya Alhamis. Hii ni kauli ya kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli, ambaye pia amewarai waandamanaji na washiriki wote kuzingatia sheria na kuepuka uporaji au uharibifu wa mali. Aliyesema hayo baada ya kikao na makamanda wa polisi wa kimaeneo katika kambi ya Embakasi. Oda Francis anaarifu zaidi. Kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli amesisitiza kuwa idara hiyo iko tayari kudhibiti maandamano ya kupinga serikali yanayopangwa kufanyika Alhamisi wiki hii. On matters nane, we are just talking about the normal general security. Everybody, every Kenyan, as per the law, has liberty to demonstrate, picket, and assemble as per the law. And where the privilege of the rights of one ends is where the other starts. We are all Kenyans and we have to live by the rule of law. This is a Kenya governed by democracy and governance by the constitution. Akizungumza katika ukumbi wa ATPC Embakasi baada ya kikao na makamanda wa polisi wa mikoa, Masengeli alisisitiza kuwa waandamanaji lazima wazingatie sheria kikamilifu. On the agency factor, I will say that they have a message they have said and has been heard. Security agencies to ensure to differentiate the real agencies and those who take the opportunist of that riots and whatever, so that they cause mayhem, they cause destruction of property. Opportunities that exist. Mkutano huo wa faragha ulimpa Masengeli fursa ya kwanza ya kuzungumza moja kwa moja na makamanda wake. Hii ikionekana kama hatua muhimu kwake anapotaka kuimarisha uongozi wake wa muda akisubiri uteuzi wa inspekta jenerali wa polisi wa kudumu. We are still continuing on making our plans on how we can better the services to the public so that the Wanjiku will feel better placed at any moment, not only feeling that she or he is safe, but to be safe at all times. Duru zikiarifu kuwa mkutano wa leo pia ulilenga kuweka bayana changamoto zinazowakumba maafisa hawa wakuu katika kutekeleza majukumu yao. Ni wiki mbili tu zilizopita ambapo Masengeli aliteuliwa kuwa naibu inspekta jenerali anayesimamia idara ya polisi wa utawala APS. Naam, ni mara ya kwanza kwake kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kuweza kutengamana na maafisa wake ambao ni makamanda kote nchini kuweza kutathmini mstakabali wa usalama nchini Kenya. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.